Mazungumzo kati ya rafiki wawili. Mambo vipi Nekesa? Poa sana. Mimi napendelea wanaume warefu, weusi na watanashati. Ninafikiri wanaume wote ni sawa. Bora wana pesa mfukoni. Pesa si shida, mwanaume anaweza kuwa na pesa na hana mapenzi. Je, wewe unafikiri unaweza kula urefu, weusi na utanashati? Mimi napendelea mwanaume safi, mwenye akili na mwenye maamuzi. Hiyo ni kweli. Si vizuri kuangalia mwili tu. Bora ni mwanaume kamili, mwenye afya nzuri ya mwili na akili.